Serikali ase county ya Trans Nzoia niko yacha kiro murobere boko bayimokeria igitambukiro abayiboli abale bataraba irabana babe skuru ase county ya Trans Nzoia wikirabona iga aya niko yana kiwe mayega yekiombegia CDF ase county iyo kobakanira abana kiri buisano na iberekero mwana ase bunge ya Cherengani ariko yana kibona abana no nyambali bakuru ase chief family chitari kwenyara ngonyora bare bakwikirania chindo to chiabo echo chio kosoma mumeona pesa ya basari ndio inafikia kwa vijiji inafika kabisa kwa watoto ambao hawajiwezi. Kwa hivyo kiwango ambacho tunapewa, kwanza tunashukuru serikali. Kwetu ni kidogo lakini tunashukuru inasaidia watoto wetu. Mwenyewe nilikuwa kachero kabla sijachaguliwa kuwa mbunge. Na nimetoa onyo pale mbele yenu. Watoto wenye walifanyiwa vetting wote wanaenda kupata basari. Na ikiwa kutapatikana hata mmoja ambaye amefanya ufisadi, mimi ndio nitakuwa wa kwanza na nitaongoza uchunguzi nihakikishe tumefungia yeye huko ndani na wasasi wao tunafuatilia kwanza kwa hii ya transition tunasema 100% transition 100% transition we have almost achieved tumesingatia sana sehemu hiyo kwa sababu watoto wasichana wanapata mimba ya mapema kwa sababu wengine wakienda shule ni mtoto mwerefu kwa sababu ya kukosa karo anafukuzwa anarudi anakaa nyumbani anapatikana huko na wanaume. Kwa hivyo watoto wasichana ikiwa watakaa kwa shule itapunguza watoto wasichana kupata mimba.